malezi ya mtoto wa kike yana changamoto kupitia moja, kwa sababu malezi ni ushirikiano baina ya wazazi na serikali. Serikali sasa hivi imeweka kipaumbele maana yake watoto kuwapoteza katika maadili tofauti tofauti. Mfano, anachukuliwa mtoto akiwa chekechea, ni umri mdogo, anapelekwa shuleni, wanaweka ngonjera pale wakate viuno, wafanyeje mtoto yule, maana yake tayari yeye pale ndicho anachokisoma kupitia kile kitendo kinachofanywa pale, kwa sababu mtoto mdogo unapomwanzisha jambo maana yake tayari lile analichukua moja kwa moja. Kwa hiyo serikali nayo inachangia kuweka mmomonyoko katika jamii kwa vitu vinavyofanyika kwa shuleni na sehemu zingine. Anakuja rais, wanachukuliwa watoto vigoli, mashallah, vitu vimesimama, wanawekwa mbele pale, wazee wako pale, viuno vinaanguka. Kwa hiyo rais anashuhudia pale na anapiga makofi, akimaliza anatoa msaada laki milioni. Kwa hiyo mtoto tayari anajengeka, hii ndo kazi yenye maadili mema, ili mimi itanifanyisha maisha yangu yende bora. Kwa hiyo wewe nyumbani unachoongea ni muda mchache, kwa sababu mtoto anatoka saa 12 anarudi saa 11 jioni, anarudi nyumbani kesho saa 12. Kwa hiyo muda mwingi maana yake anakuwa kwenye jamii ya ambayo inaweza kufundisha mazingira bora ambao wanayaona wao. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tunavipishwa nzigo, lakini serikali yetu inachangia 100% kuharibu watoto wetu kwenye vizazi vinavyopata. Ukija kwenye mitandao hali ndio iko hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali nayo inahitaji jambo hili, wakae chini waliangalie jinsi gani ya kuweza kubadilisha mfumo wa ulezi wa mtoto. Kile kuangalia kile kijiji cha malezi tunayoalea watoto wa kiume sisi wanaume, sawa, ni tofauti na yale malezi tunayowapa. Tumebezi kwamba mtoto wa kike atalelewa na mama, mtoto wa kiume atalelewa na baba, ataongoza mama. Huo ndio walisahau kuwepo uongozi kweli jamani, kwamba mtoto wa kike wake mwanamke, mtoto wa kiume wake mwanaume. Lakini je, tunayoyafanya haya ni sahihi kweli? Hawa watoto wa kike hawahitaji usimamizi wetu? Watoto wa kike wanahitaji usimamizi wetu kwa asilimia kubwa, na watoto wa kike sisi kwanza, sisi kama wanaume tuna nafasi kubwa ya kuwalea watoto wa kike. Tunatimiza hayo? Sasa nakuja hapa. Hatutimizi kwa sababu. Yeah. Sababu kubwa ni moja ya sababu kubwa kwa nini hatutimizi. Sisi tuna nafasi kubwa. Kwa mfano leo tumesema kwamba wewe unapotoka kwenda kutafuta, ukirudi, manake unachokiacha nyumbani tayari shakuwa umefanya mtoto wa kike umlee. Lakini tumejengeka hivi. Sisi tulivyojengeka wanaume. Na hili jambo ndo maana hata kama unavyosema kwamba inabidi elimu, ni sahihi elimu, kwa sababu sisi tulivyojengeka kwa wengi kwamba kumlea mtoto wa kike mwanaume ni jambo gumu. Kwa nini jambo gumu? Kwa sababu mimi sina muda kukaa na mtoto wa kike nikamuuliza, wewe umesoma nini? Au wewe unaendaje? Au siwezi. Ila mimi na uwezo wa kumuita mtoto wa kiume na sasa huku kwetu Pwani, labda nizungumzie upande wa Pwani, kwa sababu sasa inabidi tuingie kwenye uhalisia. Sisi watu wa Pwani, sisi watoto wa kike kwa mtoto wa kiume kumlea kwa haraka haraka, nafasi yetu sisi katika kuwalea watoto wa kike kama mnavyotaka tuseme, sisi nafasi yetu hasa kwa Pwani, nafasi yetu sisi ni kwenye huruma, sio kukaa kwanza kumwangalia sio nini. Ah, hiyo nafasi hiyo imekuwa ni ya mwanamke kwa kwetu sisi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba muda mwingi sisi tunakuwa kwenye mambo yetu na kazi yetu sisi za baharini, maana ni kazi ambazo za kubadilika badilika, unakwenda mchana, unakwenda asubuhi, unakwenda jioni. Kwa hiyo kwa muda mrefu sisi tumejijengea kwamba nafasi ya kulea mtoto wa kike, nafasi yetu sisi ni kumhudumia mtoto wa kike, si kukaa naye kwanza kumuuliza umekula, umeshiba, hii nafasi. Lakini mtoto wa kiume mimi naweza nikamuita, umesoma wewe, umeenda shule baba moja pia, kwa sababu mimi naamini ndio mtu ambaye niko karibu naye kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nafikiri elimu sasa ndio inabidi ije sasa kwetu sisi kama sisi jamii yote, kwamba na sisi tuna nafasi ya kumlea mtoto wa kike.
Lakini mimi naamini nafasi yetu sisi wanaume ni kubwa na tunawalea kwa udhati kwa sababu uchumi wenyewe unaoenda ndani unatoka kwa watoto wa kiume. Sisi tunawalea watoto wa kiume kwa nafasi kubwa sana kupitia uchumi wetu. Mimi naitwa Misi Geda. Hii mipaka inaletwa na wanawake. Kuna umri wa watoto wa kike wakishafikia miaka 5, 6 kuendea 7, 8. Ukimchukua mtoto wa kiume unataka kumlea mwanao, mama yake anataka unaenda naye wapi? Mbona bwana? Lakini akiwa mtoto wa kiume unaweza kwenda naye sokoni wapi ana miaka 9 humo kenda naye. Lakini akiwa mtoto wa kike ikifikia miaka 7, 8 mingapi? Kumwambia mwanangu twende tukatembee sokoni. Mama yake anaanza kukunja. Ukifika unaenda naye wapi? Kifupi wanawake wanaume hawatuamini kuwalea watoto wao za kike. Nataka katika vikao vya ustawi wa jamii nini wanaambia wanaume wasiaminike. Mababa siku hizi waaminiki. Tunasikia wanafungwa huko. Hilo ndio changamoto kubwa.